Karibu tujifunze database programming. Kwenye practical hii namba 8, theory namba 1, tutajifunza data models. Nini maana ya data models katika database? Data models ina maana kwamba database designers, yani programmer, pamoja na end users au customers wanahitaji lugha ya pamoja, lugha ambayo itawaweka katika maelewano. Customers wanahitaji kutengenezewa database kutoka kwa programmer. Programmer anatakiwa aje na design, aje na structure ambayo atamuonyesha user ni vipi database itakuwa. Ile structure, ule mchoro au ile design inaitwa data model. Kwa hiyo data model ni representation ya database. A collection of concept. Data model ni concept, ima inaweza kawa ni mchoro au inaweza kawa ni text au algorithm ambayo inaonyesha vipi database itakuwa formed. A collection of concepts that can be used to describe and manipulating data. Lakini pia inaonyesha relationship baina ya data na constraint zake. Kwa hiyo model ni representation of real world object and events in their association. Kuna data model nyingi ambazo zinatumika kurepresent vipi system itakuwa formed. Ya kwanza ni entity relationship model. Entity relationship model hii ni data model inayotumika kuonyesha ni vipi system itakuwa created. Lakini entity relationship model inaonyesha relationship au association baina ya entities. Ya pili ni relation model. Relation model yenyewe inaonyesha association, inaonyesha relationship baina ya entities lakini katika mfumo mwingine. Lakini kuna model nyingine inaitwa object relational data model, kuna hierarchical model, kuna network data model. Zipo model nyingi. Lakini katika video hii tutajifunza namna ya kutengeneza entity relationship model na relational model. Aina mbalimbali za data models zipo. Kuna sequence data model, lakini kuna event process chain model inayotumika kuonyesha au kufanya mapping ya business process ni vipi imefit katika information system. Kwa hiyo event processing chain, yani EPC, hii ni data model. Hii ni structure au ni mchoro ambao unatumika kuonyesha business process fulani zimefiti vipi katika information system. Lakini kuna data model nyingine inaitwa product evaluation and review technique. Ni data model ambayo inatumika kuestimate project duration katika time duration. Lakini kuna critical path method data model ambayo yenyewe inatumika kuweza kutafuta critical path, yani the longest path katika project. Lakini kuna data flow model ambayo inatumika kuonyesha ni vipi data ina flow katika information system. Lakini kuna flow chart data model. Flow chart yenyewe inaonyesha step by step vipi system user atakuwa interact na system, vipi problem itakuwa solved step by step. Lakini kuna class diagram au kuna class data model. Lakini kuna use case ambayo ni physical data model. Kuna work breakdown structure ambayo yenyewe inatumika kuweza kuvunja scope kubwa ya project na kupata multiple task. Kuna state transition na kuna data model nyingi sana. Kwa hizo zote ni data models. Kuna ERD, kuna relation data model. Zipo data models aina nyingi na hizi ni mifano ya hizo data models. Kwa kazi kubwa ya data model ni kuweza kurepresent information system. Vipi user atakuwa ni interact na information system, kutakuwa na relationship baina ya data na data, kutakuwa na relationship ipi, na relationship hiyo ni aina gani, na data itakuwa ina flow vipi. Hiyo inaitwa ni data model. Kwa kile kitendo cha kudraw structure, kudraw image ya information system, utakuwa umedraw data model. Kwa mfano mmoja hapo ndo huu, inafanana na class diagram ambayo yenyewe inaonyesha vipi relations kati ya customers, message, employee pamoja na installments kuna relationship. Lakini ukikumbuka katika practical tulizozifanya katika tutorials zilizopita, tulijifunza namna ya kufanya relationship katika relational data model.
Kwa hii ni mfano wa relational data model, lakini inafanana pia na class diagram. Katika practical hii ya leo tutajifunza entity relationship model. Entity relationship model, yani ER diagram, entity relation diagram au data model. Nini maana ER diagram? ER diagram hii ni technique ambayo database designer anatumia technique mbalimbali kukusanya data na kuja na structure, kuja na design ambayo itaonyesha vipi information system itakuwa. Hiyo design ikifuata mfumo wa entity relationship data model itakuwa na sifa zifuatazo. Entity relationship diagram hii ni detailed logical representation of entities. Kwa hiyo entity relationship yenyewe inaonyesha relationship baina ya entities. Relationship kwa maana ya kwamba association and data elements of an organization or business. Kuna notations ambazo zinatumika kutengeneza entity relationship data model. Ya kwanza ni data entity, ya pili relationship, ya tatu ni attribute. Kwa hiyo kwa vyote vile unapotaka kutengeneza relationship, kudraw relationship, kustructure entity relationship, jambo la kwanza unatakiwa udefine data entities, ya pili uidentify relationship iliyokuwepo, cha tatu identify the attributes. Lakini katika kila hivi vitatu tulivyoona hapa, kila kimoja kina mgawanyiko wake. Tukisema entities, kuna aina za entities. Kuna weak entity, kuna strong entity. Katika relationship, kuna relationship one to one, one to many, na many to many. Katika attributes, kuna attributes ambayo ni delivered attributes, kuna multi-value attributes. Katika video hii tutajifunza data entities na aina zake, relationships na aina zake, attributes na aina zake, katika kuconstruct entity relationship data model. Entity relationship model allows us to describe the data involved in a real-world enterprise in terms of object and their relationship. Kwa hiyo kazi kubwa entity relationship data model ni kudescribe, kuelezea, kuonyesha associations between entities. Nini maana entity? Entity ni object, any object ambayo ina exist katika environment. Chochote ambacho nakiona katika environment ni object. Kwa mfano person, kwa mfano student, computer, smartphone, mouse, keyboard, land, crowds. Hivyo vyote ni entity. Kwa chochote ambacho kinaonekana katika real world, hiyo ni entity. Kwa mfano person, company, event, plant na vinginevyo. Lakini kuna entity sets. Entity set ni set ya entities ambao wana same type, wana same behavior, ambao wana share the same properties and attributes. Katika database, entity anakuwa denoted na umbo la mstatili au rectangle. Kwa rectangle inatumika kurepresent entity. Kwa utachora rectangle, ndani ya rectangle utaandika jina la entity. Entity ni chochote ambacho kina exist katika environment. Kwa inaweza kawa ni student, inaweza kawa ni computer, whatever. Kuna aina mbalimbali za entities. Aina ya kwanza entity ni strong entity. Strong entity ni entity ambayo inajitegemea yenyewe, haitegemei entity nyingine, inajitosheleza, inajitegemea yenyewe. Strong entity. Na mara nyingi hii inakuwa na primary key. Na inakuwa denoted na umbo la namna hii. So kunakuwa na umbo la namna hii, then kunakuwa na entity name ndani yake. Kuna weak entity. Weak entity hawezi akajitegemea mwenyewe. Yeye anadepend another entity, anategemea entity nyingine. Na mara nyingi hana primary keys. Kuna attributes. Attributes ni vile ambavyo vinaiunda entity au properties of entity. Kwa mfano nikisema student, ni zipi zitakuwa properties za student? Kinachomuunda student ni nini? Ili student ahesabike kama ni student, ni lazima awe na registration number ya chuo.
ni lazima awe na majina matatu, ni lazima awe na course ambayo anasoma. Hizo ni properties ambazo zinasababisha akaonekana yeye ni student. Kwa hizo properties zinaitwa ni attribute. Kwa attribute ni property of an entity. Attributes zinakuwa denoted na umbo la oval, halafu ndani inakaa attribute name. Kwa mfano course name, registration number, first name, last name, full name, age pamoja na vinginevyo. Hizi zote ni properties ambazo zina define entity. Katika hizi attributes kuna aina mbalimbali za attributes. Katika practical hii tutajifunza composite versus simple attribute. Tukianza na simple attribute. Simple attribute ni nini? Simple attribute ni attribute ambayo haiwezi kagawanyika tena. Kwa mfano kama salary. Salary haiwezi ikagawanyika tena. Kwa mfano full name haiwezi kagawanyika tena. Kwa mfano kama age haiwezi kagawanyika tena. Lakini tukisema name inaweza kawa ni first name, last name, middle name. Kwa hiyo name sio simple attribute kwa sababu inaweza ikavunjwa kuwa kwenye first name, last name au middle name. Kwa kifupi tukisema simple attribute, maana yake ni kwamba simple attribute ni atomic attribute. Ni attribute ambayo haiwezi kavunjwa kwenye subparts. Mfano mzuri nilochukulia ni kwamba ukisema name inakuwa haijulikani ni name gani. Je, ni first name au ni last name? Kwa hiyo name sio simple attribute kwa sababu inaweza kuwa subdivided. Lakini tukisema salary inakuwa yenyewe ni simple attribute. Now composite attribute. Composite attribute ni ile attribute ambayo inaweza ikawa divided into smaller subparts. Hizo smaller subparts zina represent small attribute. Kwa mfano kama name, which name, first name au last name. Hawezi ukawa na column katika database inaitwa name, which name. Kwa hiyo composite attribute ni attribute ambayo yenyewe inaweza ikagawanyika tena mara nyingi. Kwa mfano kama name. Kwa huu ni mfano wa simple na composite attribute. Hapa tuna entity anaitwa customer. Customer ana attribute. Attribute ya kwanza ni customer name, attribute ya pili ni customer ID. Customer name na customer ID. Customer ID ni simple attribute, haiwezi kagawanyika katika subparts. Customer name inaweza kawa ni first name, last name, middle name. Lakini kwa kesi ya hapa hii inahesabika kuwa ni simple attribute. Customer address ni composite. Kwenye customer address unaweza kupata street, city, state na zip. Kwa hiyo customer address ni composite, inaweza kuwa subdivided katika divisions za aina 4. Kwa kesi hii ya hapa customer name hii ni composite, lakini kwa kesi ya mchoro huu itahesabika kama ni simple attribute. Nao tunaangalia single value na multi-valued attribute. Kuna baadhi ya attributes ambazo zinachukua single value, lakini zipo baadhi ambazo zinachukua multi-value. Single value attribute ni ile attribute ambayo inachukua only one single value. Kwa mfano, nikizungumzia umri wa mtu ni single value. Kama na miaka 20, utaweka 20 au 30. Hauwezi ukaweka umri wa mtu miaka 20, miaka 30, hauwezi ukaweka kitu kama hicho. Kwa nini? Kwa sababu ile ni single value. Inajulikana umri ni mmoja. Lakini multi-value attribute au multi-value attribute, hii ni attribute ambayo inachukua more than one value. Kwa mfano nikizungumzia degree of a person. Degree person au employee au customer au student anaweza kuwa na degree zaidi ya moja. Ana degree ya kitu fulani mkato, ana degree ya kitu fulani mkato. Zile degree unazitenganisha kwa kuweka koma.
Ukifanya kitendo cha namna hiyo itakuwa ni multi value attribute na haitakiwi katika database. So katika practical zinazofuata tutaona namna ya ku transform entity relationship model kwenda katika relational model. Lakini tukumbuke pia unapofanya database normalization, inatakiwa uzitambue hizi zote. Cha kwanza kabisa kwenye database normalization uitambue multi value attribute. Multi value attribute kwenye database normalization inaondolewa katika first normal form ya database normalization. Otherwise database itasuffer from anomaly. So tukifika katika practical za database normalizations tutazungumzia data anomalies na tutazungumzia normal forms ambazo zinatumika kufanya database normalization. Kwa hiyo multi value attribute ni ile attribute ambayo inachukua value zaidi ya moja. Kwa mfano kama degree ya student inaweza kawa degree ya jambo fulani, degree ya jambo fulani, na kadhalika. Kwa zile zote hazitakiwi katika database au katika table. Kwa kukitokea sasa kuna multi value attribute kwenye database, unachofanya ni kufanya database normalization. Utaziondoa kwa kupitia first normal form. Kuna stored versus delivered attribute. Stored attribute ni ile real attribute ambayo ina contain data. Delivered attribute ni ile attribute ambayo value yake inatokana na stored attribute. Yaani kwa mfano nikizungumzia date of birth, umri wangu mimi wa kuzaliwa, itaandikwa tarehe, mwezi na mwaka. Kupitia tarehe, mwezi na mwaka ninaweza nikafanya calculations nikapata umri wangu kamili. Yaani kwa mfano date of birth ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 1990. Ili nipate umri wangu ni sawa nichukue tarehe ya leo na mwaka wa leo, nitoe tarehe na mwaka wa niliozaliwa. Nikitoa hapo nitapata age. Kwa ile age niloipata inaitwa ni delivered. Ni attribute ambayo imekuwa computed kutokana na value fulani ambayo ipo kwenye attribute fulani. Kwa stored attribute ni ile real attribute ambayo ina contain data. Delivered attribute ni computed attribute inayotokana na stored attribute. Sometime kwenye in real practical tuliona delivered attribute unaweza kuipata kwa kutumia computing column. Computing column ni column ambayo value yake inatokana na real attribute au column. Nadhani tulifanya katika practical. Sasa ile tulifanya ile ndio inaitwa delivered attribute. So unaweza ka compute full name. Full name itatokana na first name na last name. Kupitia first name na last name utapata full name. So ile first name ni stored attribute na last name ni stored attribute, ila full name kwa sababu imekuwa computed itakuwa ni delivered attribute. Kuna null value. Nini maana null value? Sometimes kwenye database kunaweza kuwa na column ambayo ni null. Null ni value lakini ni unknown. Of course wapo wengine wanasema null ni hamna kitu, ni empty. Hapana, null ni value ile ipo lakini ni unknown, haijulikani. Kwa null value ni ile attribute ambayo haina data. Isipokuwa na data inakuwa ni null. Empty attribute ni kwamba hakijafanyika chochote katika table, ni just columns zimekuwa defined. Ukishaanza kuingiza data ikafika column fulani ukaiskip, hukuweka data ndani yake, basi ile column ambayo umeskip manake pale data ipo, isipokuwa ni null, unknown. Kwa null value au null attribute ni unknown attribute ambayo data zake hazijulikani lakini zipo. So huu ni mfano wa entity relation data model notation. So entity set itakuwa identified kwa umbo la namna hii. Weak entity ni umbo la namna hii. Relationship ni association baina ya entity moja na entity nyingine. Association ile itakuwa identified na umbo la namna hii. Lakini ile weak entity association itakuwa identified na umbo la namna hii. Lakini attribute inakuwa identified na umbo la oval.
Ikiwa ile attribute ina primary key au ile attribute ni primary key, itapigiwa mstari. Ikiwa ile attribute ni foreign key, itapigiwa mstari wenye vidoti, japo hapa haijaonyeshwa. Tumesema attribute ni zile properties zinazo-define entity kama vile first name, last name, age na kadhalika. Zile ni attributes. Sasa katika hizo first name, last name, age, kunaweza kukawa na moja hapo ambayo ni primary key, mfano registration number. Kwa kama registration number ni primary key, inapigiwa mstari. Kwa hiyo itakuwa ni attribute ambayo ni primary key. Ikishakuwa ni primary key, maana yake ni strong entity. Lakini kuna attribute ambayo hii ni attribute ya kawaida, haina primary key. Kuna multi-valued attribute, ni attribute ambayo zinaweza kaingia value zaidi ya moja. Lakini kuna derived attribute ambayo inakuwa computed kama tulivyozungumzia, inakuwa na umbo ambalo ni oval lakini lina vidoti. Katika practical tulizozifanya kwenye practical zilizopita, video practical zilizopita, tulijifunza namna kutengeneza relationship in practical. Sasa kwenye relationship tulizungumzia kwamba unapofanya relationship unaangalia partial participation na full participation. Sasa hii concept tunakuja kuikuta hapa. Hii ni total participation. Total participation manake entity ana participate fully katika entity mwingine. Ikiwa entity ana participate fully katika entity mwingine, basi tunasema yule ambaye ana participate fully atakuwa ni child table, na yule ambaye ana participate partial atakuwa ni mother table. Hii hapa ni partial participation entity relationship. Kwa kwenye partial participation unaangalia yule ambaye ana participate partial, yule atakuwa ni mother table, na yule ambaye ana participate fully atakuwa ni child table. Of course haya yote tuliyafanya katika practical. Kuna data types mbalimbali, lakini hapa zinazungumzia data types za Microsoft Access, na katika practical zetu zote hatutazungumzia database ya Microsoft Access. Of course Microsoft Access ni relational database, japo katika maisha ya sasa inatumika lakini sio sana, kwa sababu kutokana na nature ya business nyingi zinahitajia database ambayo ni shared au distributed database. So distributed database ambayo imekuwa located kwenye branch tofauti. Kwa hiyo ukitumia Microsoft Access, hii itakuwa ni single user application, watu wengine hawataweza kuaccess hiyo database. Kwa hiyo hatutaizungumzia Microsoft Access, lakini hii ni database ambayo ukija katika desktop start button ukiandika access utaiona hii hapa. Mimi natumia Microsoft Office 2013. So nikiklik hapa itafunguka Relational Database Management System ya Microsoft Access. Kwa hiyo yenyewe ni database ambayo ni relational na ina support transactions zote. Ninaposema transactions manake ni zile ACID property ina support. Kwa hiyo ni relational database. Unaweza kufanya relationship kama database nyingine, isipokuwa ni single user database. Unaitumia wewe kwenye kompyuta yako tu, mwingine hawezi akaitumia, tofauti na hizi database ambazo ni distributed. Lakini data types zipo. Kuna text kwenye upande wa Microsoft Access, lakini kwenye upande wa MySQL au POSTGREs, MySQL na POSTGREs wenyewe kuna data type ya text, kuna variable characters. Kuna data type ya number kwenye Microsoft Access. Kwenye MySQL na POSTGREs kuna data type ya number, ambayo number zinakuwa katika mgawanyiko wa ima integer au real au double au decimal. Lakini kuna date and time data type ambayo yenyewe inaingiza date. Kuna currency ambayo yenyewe inaingiza dollar. So currency mara nyingi inapatikana kwenye POSTGREs. Kuna auto number sometimes auto increment, inaji-increment yenyewe. So kwenye huku katika Microsoft Access ni auto number, kwenye MySQL ni auto increment, na POSTGREs ni auto increment. Kwa inakuwa ni data type. So now tuangalie sasa value sets au domains of attribute. Katika kuipa jina attribute, kwa mfano mimi na attribute inaitwa first name, last name, gender,
registration number, age. Hizi ni attribute za entity. Kwa hizi attribute tunazozipa jina ile entity, ni lazima zifate kanuni za kuname variable. Unapo name variable haitaki kuanza na namba au haitaki kuanza na special character yoyote. Yaani zile kanuni za kudefine variable ndizo kanuni za kudefine attribute. Kwa mfano, hii inaitwa ni student ID. Kwa unaona hapa imeandikwa student underscore ID. Huruhusiwi kuandika student ukaacha hapa space afu kaandika ID. Hapo database itakukatalia. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka kwamba attribute katika database ni variable na relational katika database ni object, au table katika database ni object. Kwa itakuwaje una access variable katika object fulani ambaye hajafuata kanuni za variable? Kwa hiyo attribute name ni lazima ifuate kanuni za variable, otherwise unapotaka kutenganisha baina ya neno moja na jingine utumie underscore. Lakini inapendeza zaidi utumie naming convention kwa sababu ni variable. Unaweza kuanza na small letter, student ID ikaanza na capital letter. Utakuwa umetumia camel case convention. So an attribute name should be unique. Attribute lazima iwe unique. Hairuhusiwi katika table au katika entity wako ile entity ikawa na attributes ambazo zimefanana majina. Kwa kila attribute itakuwa ni unique. To make attribute name unique and clear, each attribute name should follow a standard format. Standard format ni vema zaidi wakatumia naming convention. Criteria for selecting attribute. Unapo select attribute, kwanza choose a candidate key. Candidate key that will not change its value. Nini maana candidate key? Katika practical zinazofuata tutazungumzia keys. Kuna candidate key, kuna composite key, kuna super key, kuna alternate key, kuna primary key. Hizi key zote tutakuja kuzungumzia kwenye practical zinazofuata. Lakini cha kuongezea tu, unaposema primary key inapatikana mara baada ya kuipata super key. Lakini katika traditional way ni kwamba ukiangalia table ina registration number na full name. Kwa traditional way registration number itakuwa primary key. Huo ni mfano wa kwanza. Au una table ambayo ina department ID na department name. Kwa traditional way unaweza kusema kwamba department ID itakuwa ni primary key. Kwa hiyo hii inaitwa ni traditional way. Una select primary key kwa kuangalia kwa macho. Lakini vipi kama una database ambayo kwamba ni complex? Kama una database ambayo ni complex, huna ujanja isipokuwa ni kutafuta super key. Kwenye super key utapata primary key. Na ili uiweze kuipata super key ni lazima utumie formula ambayo ni functional dependence. Kwa hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvinote. An entity type name is singular noun. Jina la entity, hizi ni guidelines za ku name entity. Entity tulisema ni object. Anaweza kawa ni student, inaweza kawa ni course, inaweza kawa ni employee au department. Hizi ni entities. Lakini zile properties zao ni kama vile course ID, course name, student ID, student name. Sasa entity ile unapotaka kuipa jina, kuiname, unatumia singular noun. Kwa mfano student na sio students. Ukishasema students maana yake ni plural form. Kwa hiyo inakuwa ni singular noun. An entity type should be descriptive and specific. Kwa mfano unakuwa na entity inaitwa student, alafu ndani yake una taarifa zinazohusu course, hiyo itakuwa ni wrong. Kwa hiyo student lazima ile entity idefine zile attribute. Kwa hiyo nikiwa na entity inaitwa student, nategemea attribute zitakuwa ni first name, last name, age, date of birth, course, department na vinginevyo. Hizo zitakuwa ni attribute. Ukiziangalia utaona kabisa zina define ile entity. Kwa entity ni lazima ielezee vitakavyokuwa ndani yake. Descriptive ielezee vitakavyokuwa ndani yake. Entity name should be conscious. Lakini entity
type should be named for the result of the event, not the activity or process of the event. Huu ni mfano wa domain definitions. Domain definitions, kuna hii kawimbo ambapo unaweza kukatumia, kinaitwa adomedi. Kwa haka ni kama kawimbo, of course sio standard kwamba ni standard. Adomedi ni just kwa ajili ya kukumbuka hichi kitu. Adomedi, A inasimama kama attribute, D inasimama kama domain name, D na O kama domain name, M na E inasimama kama vile meaning, lakini kuna domain definition of course. Lakini pia attribute mfano ni staff number. Domain name inahifadhi number, staff numbers in domain. Yani domain ni vile vyote vitakavyokuwa ndani ya attribute ya staff number zitakuwa ni staff numbers domain. Yani wapo katika domain ya staff number. Ina maana gani kwenye meaning? Meaning maana yake ni zile set of all possible staff numbers. Hiyo ndio meaning. Domain definition maana yake ni data size ni data type. Data size itakuwa ni size 4, must begin with letter S. Hizi ni domain definition. Kwa hii inakuwa ni domain definition. Sometimes inafanana na data dictionary ya kwenye database. So now keys. Kuna candidate key. Hii ni key ya kwanza. Kwa hiyo candidate key ni minimal set of attributes that uniquely identifies each occurrence of entity type. Tutakuja kuona kwa mifano, so of course haya ni maelezo. Candidate key tutakuja kuona kwa mifano kwenye practical ya keys, lakini kuna primary key na yeye tutakuja kuona kwa mifano primary key, lakini kuna composite key tutakuja kuona kwa mifano kwenye practical, na kuna of course mishi hapo, lakini tutaongeza kuna alternate key tutakuja kuona kwa mifano na yenyewe, lakini kuna super key ambayo ndio inatumika ku find primary key tutakuja kuona kwa mifano. So hizi explanation of course zinaweza zikakuchanganya kwa sababu hazina graphic representation, haina michoro wote, ili kwa sababu kupitia michoro ndio utaelewa kwa urahisi. Kwa tutakuja na practical moja ambayo itakuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya keys, pamoja na mifano ambayo ipo kwenye graphic ili kuweza kuweka uelewa wa haraka. So katika upande wa key kwa leo kwenye practical hii tuna skip. So now tunazungumzia relationships and relationship sets. Tunaposema relationship maana yake ni mahusiano kati ya kitu kimoja na kitu kingine. Kwa mfano kama ni mzazi ana mahusiano na mtoto wake aliyemzaa, ana mahusiano pia na partner wake, husband, wana mahusiano. Sasa huwezi ukasema mahusiano ya mama na mtoto yanafanana na mahusiano ya mama na baba. Hapana, baba na mama mahusiano yao ya aina nyingine kabisa, lakini wazazi na mtoto pia wana mahusiano ya aina nyingine. Kwa hiyo relationship ni mahusiano, lakini yanatofautiana ni mahusiano ya jambo gani. So kwenye database tunaposema relationship maana yake zile entity zetu 2 au 3 au 4 zinakuwa zinahusiana. Mahusiano sasa katika database baina ya hizo entity, mahusiano yanapatikana ndani ya instance ya table. Instance au ni zile data zinazopatikana. Ukishasema instance maana yake unakuwa na table, vinavyopatikana ndani ya mule table zinaitwa ni instance. Kwa unaweza kawa na single instance au multiple instances. Relationship ni association, muunganiko, na lugha nyingine ambayo inaweza faa kuonyesha muunganikano wa mambo mawili tofauti yanayojoin. Kinachoweka pamoja ni ile association. Nichukulie mfano kama mzazi, baba na mama. Kinachoweka sana karibu inaweza kawa ni yule mtoto. Sasa yule mtoto yule ndio anaitwa relationship. So relationship tunaidefine kwa yule mtoto pale. Tunasema hawa wapo pamoja kwa sababu ya huyu mtoto. Concentration inafanyika kwa mtoto. Relationship inafanyika kwa mtoto. Sasa tunaangalia huyu mtoto ni kitu gani ambacho kinawafanya hawa wazazi wakaungana.
ima ni malezi au nini. Sasa yale malezi yale ndio tutaita ndio relationship yenyewe. Kwa kwenye database tunapoenda kutengeneza relationship kwa kutumia entity relationship data model, tunakuwa na entity mfano mbili, yani student na course. Alafu tunatengeneza relationship. Ile relationship ndio tunaidefine hii relationship ni aina gani kati ya student na course. Kwa mfano, kuna person, kuna location. Of course mtu anakuwa anaishi sehemu fulani ambayo ni location. Sasa kinachofanya mtu fulani binadamu akawa na mahusiano na location, nini ambacho kinafanya mahusiano pale? Je, mahusiano ni nini? Hapa mahusiano amesema ni belongs, au unaweza kusema ana live, anaishi na kadhalika. Hizo zinakuwa ni relations na zinakuwa identified na umbo la namna hii. Lakini pia kuna student na subject au cause. Sasa kinachoweka pamoja kati ya student na cause, kile kinachoweka pamoja ndio kinatengenezwa relation. Ni kitu gani? Student anaweza akatake ile keyword inaitwa text, ile ndio relation yenyewe. Au student anaweza aka-enroll, ile enroll cause, ile keyword ya enroll, hiyo ndio inawaweka pamoja. Kwa concentration inafanyika pale kwenye kile kitendo kinachofanya hizi entity mbili zikaa pamoja. Na mara nyingi kile kitendo kinachoweka pamoja inakuwa katika mfumo wa verb. Belongs ni verb, enrolls ni verb, teaches ni verb. Faculty ina teach subject. Kwa kati ya subject au cause pamoja na faculty, kinachoweka pamoja ni kitu kinaitwa ufundishaji. Concentration itafanyika katika ufundishaji kwenye teach. Sasa hapa kwenye hizi tulizoziona hapa, ambapo concentration itakuwa ina base eneo hili, hapa ndipo ambapo kutakuwa na kitu tunaita cardinality. Of course tazungumzia hapo mbele cardinality. Cardinality manake hii relationship ni aina gani, lakini kuna degree of relation tutazungumzia hapo mbele. So now tunazungumzia cardinality. Cardinality manake entity instances participation count. Je, entity ana participate kwa entity wangapi? Hii inaitwa ni cardinality. Kwa mfano kama hapa person ana participate kwenye location, manake hii ni single cardinality. One entity ana participate kwa one entity. Kwa cardinality manake entity instances. Instance ni zile data ambazo zipo ndani. Participation zina exist mara ngapi katika entity mwingine. Tunaposema relationship manake ni kwamba instances za upande mmoja zimetokea mara ngapi katika upande mwingine. Data, yani kwa mfano kama ni registration number kwenye table ya student, registration number imetokea mara ngapi katika table ya course. Ameparticipate mara ngapi student kwenye course, zile data zimeexist mara ngapi. Hiyo ndio relationship. Kwa cardinality yenyewe inazungumzia kuhusu count. Count manake entity ameunganika na entity wangapi kwenye relationship. One to one, one to many na many to many. Hizi zinaitwa cardinality of relationship. One to one manake single entity, single instance of one entity imeparticipate mara moja katika entity nyingine. Kwa nikiona registration number kwenye table ya student imeonekana mara moja katika table ya course, au course ID imeonekana mara moja katika table ya student. Kwa kuna relationship ya one to one. Lakini kuna cardinality ya one to many. Single instance ya one entity imeexist zaidi ya mara moja katika entity nyingine. Hiyo ni one to many. Lakini kuna many to many. Katika entity moja kuna many instances ambao wanafanana na kwenye entity nyingine. Na database ikiwa namna hiyo au table itasuffer. Na tukija katika database normalization tutatumia hizi concept ya one to one, one to many na many to many kwa database normalization. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinaitwa, of course bado nazungumzia hiyo degree of relation. Ya kwanza tumesema ni one to one, maana ni single entity instance in one entity class is related to a single entity instance in another entity class. Maana una entity, una instance. Instance ni zile data ambazo ziko kwenye entity moja zimeexist kwenye entity nyingine mara moja. Kwa one to one relationship cardinality. Mfano unaweza kusema
huyu governor yupo ndani ya state, governor yupo ndani ya state. Kwa governor mmoja, yani state moja, yani unaweza kusema kama president pamoja na country. Nchi inakuwa na rais mmoja, na rais mmoja anapatikana ndani ya nchi. Kwa katika pande zote mbili ni 1 to 1, yani governor ni moja katika country, kama ni moja na state pia ni moja, kwa 1 to 1. Hii kuna maana kwamba single instance katika governor ameexist mara moja, au instance hiyo ipo mara moja katika table ya state. So one to many cardinality, manake single entity instance in one entity class, yani parent yenyewe imeexist kule katika entity nyingine zaidi ya mara moja. Kwa mfano ni huu, publishers ni wachapishaji wa vitabu. Publisher mmoja anaweza akapublish vitabu vingi. Kwa publisher mmoja huku inakuwa denoted as a 1, huku amepublish vitabu vingi, manake ni many. Kwa unakuta hapa ni 1 na hapa ni many. So nikichora hapa, manake hii ni 1, hii ni many. Kwa hizi ni symbols zinazotumika kuonyesha single instance katika publisher inaenda kuexist zaidi ya mara moja katika books. Single publisher anapublish many books. Lakini kiendelea katika hii relationship iliyokuwa hapa. Relationship iliyokuwa hapa ni publish. Publish manake publisher anapublish books. Lakini published by ni his books. Books zinakuwa published na publisher. So now many to many. Many to many manake ni instance katika entity moja, instance nyingi zimeexist mara nyingi katika entity nyingine, na inaonekana denoted namna hii. Authors zaidi ya mmoja, authors wengi wanapublish vitabu vingi, na vitabu vingi vinakuwa published na author wengi. Relationship iliyokuwa hapa ni write kwenye author kwenda kwenye book ana write, na books kwenda kwenye authors na kuwa written. Kwa relationship iliyokuwa hapa, concentration itafanyika hapa katika relationship. Lakini kwa kuongezea tu relationship ya namna hii kwenye database, relationship hii haitakiwi. Kwa hapa manake unavunja hii relationship, mahusiano haya yanavunjwa, na kisha tunatengeneza what joining association au joining table. So now degree of relationship, baada kuangalia cardinality tunaangalia degree of relationship. So kwa kifupi tu, degree of relationship manake kuna unary, one entity, kuna binary, two entities, kuna ternary, three entities. Kwa kifupi tu, unary kuna kuwa na relationship ya wewe mwenyewe. Yani naweza nikasema labda uwezo kusema kama binadamu anajioa mwenyewe, manake hiyo ni relationship ambayo unayo mwenyewe, huhusiani na mwingine. Nichukulie mfano wa manager na employee. Ukiangalia manager ni employee yule yule, kwa hiyo employee anaweza akawa manager. Kwa hamna table inaitwa manager, kuna table inaitwa employee tu, ila isipokuwa manager inakuwa ni additional sifa ya ziada. Kwa employee huyo ni manager. Kwa ni ana relationship, kuna relationship kati ya employee na ile role ambayo anayo. Kwa ile role ni yeye mwenyewe manager. Kwa hiyo ni unary relationship ambayo ina involve single entity. Hiyo ni unary. Binary ni 2. Binary manake ni namba mbili. Kwa kunakuwa na relationship baina ya entity mbili. Kwa mfano kama employee na parking space, student na course, au student na department, inakuwa namna hiyo. Ternary, hizi ni relationship ambazo table moja imeconnect kwenye table nyingi, au entity moja na relationship na entity wengi. Mfano ukiangalia kama kuna vendor, kuna party, kuna warehouse, involve table au entity watatu. Now tunakuja ku construct ER diagram. Ni vipi utachora ER diagram? Jambo la kwanza kwenye kuchora ER diagram, una define entities,
unatambua entity wako, kisha una define relationship, kisha una add attribute, na una add relationship, una add cardinality katika relationship. Lakini usisahau kufuata proper naming convention and symbol representation. Mfano wa ER diagram ni hii ambayo imechorwa hapo, na mfano mwingine ni huu. So mpaka kufikia hapo tutakuwa tumemaliza practical namba 8, na kwenye practical namba 9 tutakuja kujifunza namna ya kuchora ER diagram kwa kutumia software. Of course kuchora ER diagram mara nyingi inachora kwenye karatasi na nini, lakini kwa ulimwengu wa sasa zipo software nyingi ambazo ni free kama hii ambayo ipo hapa. Tutaitumia hii na tutaona namna ya kuconstruct entity relationship model